Na nashukuru kwa ajili ya hiyo. Najua tunapotoka hapa nyinyi hamulali, nafanya kazi nyingine zito sana. Na kwa hii muda mfupi najua mmefanya kazi, mmekosa usingizi. Mimi nasema tu nawapongeza na Mungu atie nguvu kwa hiyo kazi mnafanya na nimeshukuru sana sana sana. Asante. Na nafurahi. Asante. Kwa kupata haki. Yenye alikuwa anatarajia kwamba haki imetendeka. Na hiyo ndio haki. Okay. Nasema asante sana. Na jamaa naomba maji. Kala uko ni kunywage ni kimeza hiyo matokeo. Na Mungu akubariki popote uendapo wewe na familia yako. Asante. Na ningekuwa rais nilikuwa nimekuchagua wewe atonijana wangu. Honorable Manzo, have you heard? Yes. Nyamu, have you heard? Yes. Odilia, have you heard? From your mouth to God's ears. Let's go to the next matter. DRC complaint number 87 of 2022. June Juliet Munyeki versus the chairman IEBC.